anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe. E, nipo na kamkubwa hapa. Habari yako blaza? Salama, kwema. Nipe sifa moja ya mbwa. Sifa moja ya mbwa si kulinda nyumba, labda kama mlinzi au kulinda nyumba. Unaweza kusoma? Ndio, najua kusoma. Chukua karatasi hapa, soma kwa sauti, wasome wa Tanzania. Ai, sio unazingua. Mbona hapa sasa umeandika yeye? Ah, soma, wasome wa Tanzania. Ah, wewe umeandika yeye ni mbwa bwana, sio bibi. Soma, sio bibi. Hapa umeandika yeye ni mbwa. Sasa sio ni nani? Bwana ujamaji kusoma. Mimi nimeandika wewe. Soma karatasi. Kama karatasi ilivyoandikwa. Siwezi kusoma hii. Siwezi kusoma. Ah. Hapana, wewe umeandika yeye ni mbwa. Ngoja. Neno yeye hapa. Eshika bwana, hapo la soma bwana. Mimi siku hiyo karatasi mpaka usome. Ah, wewe unazingua. Mimi siwezi kusoma. Bwana Juma hajasoma, ili kimbia umande. Haina nomba kaka. Anataka utani. Huyo, kamata. Kamata. Una utani wewe?